Asubuhi ukiamka huwa cha kwanza unafanya gani? Asali. Kabla kulala unafanya nini? Asali. Zoezi gani unalipenda sana ukiwa nje? Na unalipenda? Eh. Boxing. Ngumi? Boxing open space. Ah. Eh. Unafuatilia mchezo gani ukiacha football? Nafuatilia ngumi. Ngumi. Eh. Mwanao Mandonga? Familia. Bunde gani unamkubali sana? Toa kiduku. Toa kiduku. Eh. Amepigwa lakini. Haina shida, kupigwa ni mchezo tu. Ila ni bonde mbele na makutisheni. Chakula gani unapenda sana? Wali. Viatu umwambie mtu akusafishie? Hapana. Kwa nini? Napenda tu kusafisha mwenyewe. Viatu kampuni gani unapenda sana? Adidas na Nike. Timu gani unashabikia? Manchester United. Mbovu lakini msimu. Mbovu? Eh. Wewe timu gani? Mimi. Mimi Yanga. Wewe sio sero. Hapana. Nipo UEFA mimi. Tunaambiaje? Hasa unapiga kwa UEFA. Eh, sawa, utakutana na UEFA. Msimu huu Arsenal na Man United atamaliza jio mwingine. Man United atamaliza tu. Kwa kwanza Man United, Manchester City, Liverpool, Arsenal. Man United bingwa msimu huu? Lazima achukue. Kwa nini najulikana hiyo?